Umepanda miti ngapi leo? Leo tu kama mimi mwenyewe nimepanda miti karibu tano, nimepatiwa ingine ya sita, lakini as a group we are 50 today. Najua tutapanda mingi sana. Na tushapanda kwa sababu kila mtu alikuwa anabeba. Asanteni sana. Barikiwe. Ya, tulisema mpande huko wa nasare, alafu sasa ni kazi yetu tukuje tuanze kuziweka sasa ndani ya mchanga. Kwa hivyo leo ile yote iko muhakikishe kabla hii siku ijaisha tumeweka hiyo miti yote na tutaota kwa sababu Mungu ametupatia mvua. Na wewe Boycha, asante sana. God is good all the time. All the time. God is good. Mimi kwa majina naitwa William Kihu Kuria. Mimi ni mmoja wa group ambaye inafanya reform huko mtaani. Mimi nimetoka Dabuti Kona. Na ni shukrani poa tunapishia madhe kwa saa hii tunaanza kureform wa sehemu mtaani. Na pia leo tumechukua jukumu kukumbuka wale wote ambaye walibebwa na mvua. Tukasema leo tushirikiane na mam tukuje tupande miti. Na kwa leo mimi personally nimepanda miti 10. Hizi pia naendelea kupanda na na represent Boychal. Na tunashukuru sana. Na kwa Wakenya wote ambao wanapanda miti, tuzidi kukumbukana, tuzidi kupendana because we are one. Thank you. So leo tulikuja kwa sababu president wetu alisema siku ya leo ni siku ambayo tutachukua kukumbuka wale walishikwa na hii janga ya mafuriko. Wengi wamekufa, wengine wako kwa hospitali, na kwa sababu ni climate change. Our president akaona ni vyema kama tungeanza kushughulikia mambo ya climate ndio tuweze kuzuia maafa kama haya in the future. So we are here today making sure that we are not only remembering the ones who are affected by the floods. Many families have been displaced. Others have died, others are in hospital, and others we don't even know where they are. And so as we come today, we are just looking into a situation that we can be able to change. Every person, every individual, wherever you are, you ought to take care of the environment. I think now we are starting to understand the divine order. Amri ya Mungu ambaye alitupatia shamba, akatuambia tuintuze vizuri, tukituza vizuri inatupatia uhai, tusipoituza vizuri it gives us maafa kama haya tunaona. So we must continue and make sure that we are planting trees and taking care of our environment. Nature is not forgiving, as you have said, heard the deputy president always saying. If you do not treat it nicely, it will come for you. And therefore, we must change and make sure tumepanda miti ya kutosha, ndio vizazi vijao watakuta inchi ambaye ni mzuri, na dunia ambaye watoto wao watakaa bila hii mafuriko, na bila mambo maafa haya tumeona hivi juzi. Kwa hivyo, that is why we came here. We came with my widows. We have programs with the widows and the boy child. And one of the empowering programs is to the three nurseries. Na kwa hivyo, hizi miti mnaona mnapanda leo comes from our nurseries at House of Grace, where we have like 231 widows. They have been there for almost 8 months. We're taking care of these trees. And we believe that hata hiyo saide sasa tunapanda pia tunawapatia ajira, and therefore we are so happy. And kila mtu ambaye amekuja leo, you must make sure you plant trees. Ile yote tumeleta tuhakikishe tumeenda huko kwa mto na huko kwa milima na hii mabonde yote, tuweke miti ambaye future watakumbuka. History will write you by the tree that you plant. Na kwa sababu Mungu ametupatia mvua, it is very important that we plant now. Utakuja kuweka maji Mungu ameweka ya kutosha. Kazi yako ni kupanda. Kwa hiyo children muko? Yeah. Nawaona. Mko gangari. Kufanya kazi na muangalia kina mama wakienda huko wakiteremuka wasianguke. Si ndio? Yeah.
God bless you. Mama Boys, how many trees are you targeting to plant today? Today here we are targeting to plant 2,000. 2,000 trees, and those are few, but we will continue to plant. And we know that we are among the people who want to start the work for the biodiversity corridor from the water towers going all the way to the coast. This is one of the things that our programs wants to do. Will you continue empowering Boytown and Hiyo si ni kawaida. How can you ask me that? Hii mambo ya boy child ni mpaka mwisho. We said we are going to make sure that these young men are mentored in the right way, and we bring them closer to the communities, integrate them, and even inform them, because they are very important in the society. Since they came, you can see, they are the ones who are going, they are the ones who are digging the holes, they are the future, they are the potential that we need in areas of food security, in areas of even these biodiversity corridors, everything about environment and our even national security. It is a boy child, and therefore we need to make them aware that the future is theirs, and they are very important to this country and even to the nations of the world. If you leave the boy child behind, I think you are not going to have a good world. You are not going to have a balanced family, because there is no way you have a family without a father, without a leader, without a head. And the heads are these ones you see behind there. And I'm speaking to them every day, and I can see they have started listening to us. They are stopping drinking, and they are starting to take their position as the leaders of the communities, as the fathers, and the very important people in our lives. I can see the way they are shaking their heads. They are in agreement. Boko ne kuwa mae ma ne wata tawa ze kana korea ma joy sia dire irie na toko hada mete girigire goko muthenya wa muthe na hauti ho togo tigira ne togo thie na bere tukihada ga tondo turauga kuma korea water towers sia nya darwa na Mount Kenya guthio gwo ginya to ikorokete ginya coast tureda gwishirio ria tungihota gucokia mete na kuweka and to make sure ate mazingira marea to mato digirishiria ni mega tondu ni muronire oguo gukoretwo ugithie burane ne andu magakorona na kiguo kirakuwa andu oguo turenda kwanjiriria gwishiria uria tungicetia na ngoiga kuma hindi ria ngai ombire thi uhoro wa kuhanda mete na guikaria na kumirora wega oko nigwa tutigeire no tondu twagiukiria tukimitinia yothe no ona uri andu marakuire ni undu wa kuguo ni kiguo oguo nikio tukite muthenya wa muthi twina tumia ndigwa na nake akwaria tukoretwo tukibarora aguku dagreti na guku Nairobi na tumia akevera othe tukite niguo tuhote kwiciria uhoro wa rucio rwa ciana citu na rucio rwa bururi witu na ni kuguria andu othe aria maratwirorera o mundu athia kihandaga muti na ona oko ni gwakunja niguo tucenjie niguo ciana citugakora bururi mwega bara ya kuhonokia mwene mbegu no iguthi na mbere kana ni ukunoga ni gukinyagira weciria ucio ti undu keuti kiuria gia kunjuria tondu gutiri hindi maito angiriganirwo ni mwana wake ni twehirie ni gukorwo tumatigite no ndiroigire ngumatindeka nginya tumirie na ni ndirona ni marathikiriria na ni matiganite aingi ni matigite angi ni marageria aingi me rehab angi nao me community rehabilitation na integration na ni ndirona ni makoretwo makigeria muno na ni ndimahoeire ngai muno na ndingitiga ingigitiga atia ngatiga wa muico uma thina ini. Thank you.